Hatimaye kama kawaida tena tunatoka ndani ya Think Pictures na Team Paswa kichwa timu ya taifa wale wakali wa burudani ndani na nje ya Tanzania. Itifaki imezingatiwa. Hizi ni zile single za ukweli, single kali kabisa. Na hii inapatikana pale kwa mkali wanamuita Jimmy Movies. Anaipatikana Kariakoo mtaa wa Agrey na Likoma pale. Ndiko anakopatikana na single hizi ni maalum sana. Ndiyo maana vitu maalumu kama hivi tunakuletea kabisa vizuri. Sauti unayosikia sasa ni sauti ya DJ Six Fingers mitamboni, mfalme wa kwanza mwenye vidole sita Tanzania. Naitwa Baba la Baba, mnyama wa nyamani, Mavidole, The Mysterious Magic Path. Ndio jina la picha. 0753657787 0672773520. Picha yetu inaanza mwanzoni kabisa, kuna kikosi cha watu fulani. Huyu bwana alikuwa na ndege wake wa ajabu ambaye huyu ndege anamtuma kwenda kusurvey kuangalia huko usalama kama huko umekaa poa na kisha anarudi. Watu hawa huwateka watoto wa kike na kwenda kuwauza. Hiyo ndo kazi kubwa ambayo huwa wanaifanya watu hawa. Sasa leo walikuwa wameteka vitoto fulani vya kike vizuri vizuri. Lakini vitoto vya kike wenyewe vilikuwa vijanja. Si unajua tena watoto wa mjini eh? Mmoja akatoa bangili yake kwa ajili ya kutaka kufungua sero ambazo walikuwa wamefungiwa. Basi bwana akatoa ishara kwamba anatakiwa kupumzika. Wameishiwa hata maji bwana wengine, si unajua tena. Wameteka mabinti fulani kama wanne au watano hivi. Wale mabinti wakawa wamepeana ishara kwamba wakati hao vijana jamaa wanapumzika, wao watoroke. Jamaa anakuja kugeuka na shangaa, "Hey!" Wanakimbia anambia, "Kamateni hao." Kiongozi wa hawa mabwana akasema hao mabinti wanatakiwa kamatwe. Maana mabinti hao bwana wanahitajika. Watoto wa kike wanakimbia. Sir, wanajitahidi wale kwa ili kuwakimbia hao watu. Kamata huyo. Ni mnahangaika na mmoja mko wawili. Bosi kakaa katulia tu. Huyu bosi ana mambo kidogo ambayo sio ya kawaida. Msaada! Ubinti akawa anaita msaada maskini. Kakimbia mzee. Kimbia namna hiyo. Hao wakawa wamerudi, wamewakamata baadhi yao. Kabakia mmoja anakimbia kweli kweli. I say. Mkubwa anasema, yani ubinti atakimbilia aende wapi? Hao wengine wanakula mijeledi namna hiyo. Babu, nataka kutoroka. Natoroka kwenda wapi? Maskini ya Mungu wametekwa na hali ndo kama hii. Ubinti alimchokeka namna hiyo. Sasa akamtoa ndege wake wa ajabu. Cheke anavyomtoa ndege wa ajabu. Yes. Nataka kukimbia ubinti. Aende wapi? Akamtoa ndege wake wa miujiza. Huyu ndege asali anakuja pale binti alipo. Binti alipiga tu kelele ndo kilichosikia. Hicho ndo kitu ambacho nilisikia. Sasa yote ilikuwa ni utangulizi. Wanaita the mysterious magic path. Na kukaribisha twende tusonge mbele na picha yetu nzuri kabisa, ambapo picha hii ni magic action and future. Nafikiri kwamba hii ni sehemu ambayo hata imagination yake ni tofauti. Yani kuna thousand games ambazo ziko katika haya maeneo. Lakini kitu gani ambacho naongelea wewe? Na mtu siongelea habari za aina hiyo. Tusonge mbele. Fang Da Chong. Hii huu ni mji ambao unaitwa Fanyang. Akambe, sasa kwa nini wewe kila sehemu unapajua? Wewe binti muoga sana wewe. Punguza uoga wako. Tumesha kuja huku. Yeyote ambaye yuko mbele yako sasa, ambaye atakunitania tania ongelea mimi. Haya inatosha. Sasa kuna nini jamani? Mnagombana siku nzima. Hebu twendeni. Wakaendelea na safari yao. Kuna mzee mmoja alikuwa yuko hapa. Mzee vipi? Anataka kupika kupita mzee anazuia. Naona kuna wageni kadhaa hapa. Pisha. Ni ndoa gani hii sasa? Wewe songoda. Wewe mzee? Ulikuwa unakatani kufanyie mambo. Unataka sasa kambia amna. Wewe ondoka.
哎，小人，要不是老夫有事在身，我让你们知道羞辱我的结果。哟，unadanganya wewe mzee. Kwanza mzee ni nani huyu? Wa ajabu. Tena ondoka kabla asira yangu haijapanda. Usimpige mzee watu. Omitofa mzee ondoka. Chinjishi. Rafiki yangu huyu. Kawaida yake ni kwamba ni mtu mwenye asira. Tafadhali msamehe. Chiba. Ana bahati sana. Haya ondoka. Sitondeni tukamtafute. Dao Chetang. Haya. Wanaenda kumtafuta mtu anaitwa Dao Chetang. Lingaritu hiyo tena mara mzee watu. Nani amenipiga? Anaambia watu wamenipiga hawa. Ndio kwa nini nimempiga mzee? Mnafanya nini? Jamani ni misunderstanding tu. Misunderstanding ya nini? Wakaletwa kwa Bao. Magistrate Bao. Wewe yako ya. Akaambia watu wasiokuwa na makosa watapiga vipi magoti? Kwa kama angalia mzee watu. Angalia mzee. Wali ji shen xian ma. Huyu sio mzee ninayemfahamu. Sema ndiye. Mzee amka. Nini sasa? Akaambia babu yako mimi. Hawa wageni hawa. Wamenipiga hawa. Wamenipiga mimi bila sababu, unaona? Hey, Mungu wangu imeumia Watu wote wameona. Kabe ndio kabisa. Ndio zili. Ya ingia kilini. Mjeni hapa. Nini? Hawa hizi washusheni chini. Maamuzi yatatoka katika ngoja kwanza. Tumetuitaje wewe? Magistrate gani huwezi kufanya hata upelelezi? Akaambia kwani kuna kosa gani kwa kamata? Wakamateni hao. Kamata. Ngoja. Wakashikwa. Magistrate akaamuru askari wakawakamata wale vijana ambao walikuwa ni wageni katika hii sehemu. Asante. Wanaletwa Sero huku sasa. Unatwiwa. Haraka. Wakaletwa paka Sero. Ingia ndani, kwenda. Wakapelekwa Sero. Wote wakapelekwa Sero. Jamaa anashangaa, sasa inakuaje? Inatakiwa mpeleleze kwanza. Yani wanakamata watu bila sababu. Sasa matali yangu wamekamata, akamwambia uzi yao. Saa ngapi saa hizi? Watu wanaenda kufanya maamuzi. Yani bado hujafikiria nini tutakifanya? Fikiria njia sasa. Akaambia hakuna tatizo lolote. Wewe unafikiriaje kuhusiana kichwa chako kukatwa tu? Wewe unawaza nini? Na ndio sio. Akambele vizuri. Kama wao wanataka kutukata sisi vichwa, tusubiri tuone kitu gani kitatokea. Wala hakuna haja ya sisi kufikiria tofauti. Anaambia lakini huyu msoma nyota, kwa nini amesema tumempiga na tumemfanya kitu chochote? Anaambia huyu jamaa amejua identity zetu. Akamwangalia na akawakumbusha kidogo kwamba huyu mtu sio mtu wa kawaida. Huyu mzee nimejua kabisa kwamba anakaa shetani ndani yake. Unaongea kuhusu nini? Mzee mwenyewe huyu hapa. Mzee anasema alipigwa akafuta tu ile same chap kwamba huyu mzee bwana sio wa kawaida. Kweli kama Chalia alivyokuwa anaongea zao. Kwamba mzee huyu ana sababu zake. Ndio maana ile jerali kafutika tu. Sasa anakuja kwa bosi wake inaonekana. Mkubwa yeye. Anambia mambo yanaendeleaje huko? Anambia kila kitu kimekwenda kutokana na arrangement yako. Nishafanya ulivyokuwa nataka. Kaambia kwa hiyo uzi uziao yuko hapa. Kaambia ndio. Yuko bwana mdogo anamuita uzi uziao. Ampelekwa katika seru. Na ukweli ni kwamba alishindwa kuwazuia. Kaambia uzi uziao. Yeye amekuja akifikiri kwamba yeye alikuwa sawa. Lakini amekosea kipindi hiki. Sasa tutakwenda kutokana na mpango. Tutahakisha tunamaliza uchali ambao anamuita uzi au uziao. Historia kuhusiana bwana mdogo ambao anamuita uzi au uziao ni kwamba chali huyu alikuwa anatakiwa kuwepo katika katika maisha hawa watu wa giza na kufanya vitu vingi sana, lakini uzi au uziao akaamua kukaa upande wa watu wa haki. Na mbaya zaidi alikuwa na nguvu za kitofauti. Sasa wakaamua kutaka kumwangamiza uchali. Anasema ile swali ni simple sana. Baada ya sisi kutoka hapa ni itakuwaje? Utaendelea kumuulizia mtu ambaye alikuwa anamtafuta? Ambaye itakuwaje kama isipofanya kazi? Ghafla binti akaingia Sero. Akaambia ni simple tu, jambo simple kama hilo. Wewe kunguru, akaambia ngoja kwanza. Nimejua kwamba kuna patrol iko hapa. Watu wa Z1Lee wako katika hii sehemu. Anaonekana ni mtu maarufu sana. Ndani ya huu mji. Ni babu yake yule ambaye tulikutana naye. Babu yake. Anasema ndio. Sasa inabidi tufanye kitu. Maana ukweli ni kwamba
Lazima kuna kitu kitafanyika ambacho si sahihi. 如意, 听说这个县官就是他帮忙才当上的. Nimesikia hata magistrate alikuwa anamuita yule mzee babu, babu. Na anamuita mjukuu wangu, mjukuu wangu hivyo. Ama haishi. Kwa nafikiri kwamba hapa tusiongelee habari ya sisi kutoka. 现在, Master Moji. Tena. Lazima tuhangaike ni jinsi gani tutatoka hapa. 然后等他变... Amine, naenda zangu kwanza. Kwangu mimi sio kitu kikubwa, naenda tafuta mti mkubwa na lala. 然后我们再从地底下钻出来. Ubana, akaamua kufanya kitu. Huyu chali ambao anamuita ziao ziao. Anasema ametengeneza mlango ambao wanaweza kupita. Katengeneza mlango. Hasi. Huyu chali ni mkali. Katengeneza mlango pale pale. Hamna cha kuvunja sero. Wanatoka kiraisi. Tuneni. Masa. Ni pale unaona hapo eh? Huyu msomanyota anakaa maeneo haya. Kasomewa Ramani. Akaambia sikiliza lengeri. Hapa ni sehemu ya ushetani. Akanusa huyu binti. Anasema mna akambia ukweli ni kwamba umeshindwa kugundua. Akambia sasa kwa nini usiende na kuangalia kama ni kweli. Mimi naogopa. Tulijua tu wewe si kunguru. Kunguru siku zote ni mwoga. Lingeri, nenda kaangalie. Hata kuna nini sasa mimi sinishawahi kusaidia vya kutosha. Nimekwambia nilikuwa naogopa. Anambia ni sawa yeye ni mtoto wa kike. Mimi nipo ambaye ni mwanaume niko hapa. Mtoto wa kike abaki? Mimi naenda kuangalia kwa sababu mtoto wa kike huyu kazaliwa mtoto wa kike. Sio kwa ajili ya kutafuta mashetani. Kwa hiyo ni vyema akawa makini zaidi. Sasa. Anasema ubinti kwa sababu eti anajua habari za kishetani. Yeye hawezi kuwaua mashetani. Basi. Sehemu ya kawaida kama hii nafikiri kwamba sasa uende sasa unapiga story nyingi. Nenda. Mimi nilikuwa natania tu. Mimi nina black magic kumbuka na uwezo wa kuingia hapo mahali popote. Nikabadilika kuwa kunguru nikazama. Binti akaenda, kabadilika kuwa kunguru chap. Nikabonge fulani cha kunguru. Asante. Umenisaidia kumfanya binti aende. Oh mito fa. Nyewe wawili watu wakubwa sana. Ni mnamchezea binti mchezo kama huu. Ni dhambi mjue. Oh mito fa. Bana manke. Tiyue. Unamuonea huruma sana binti. Xiaxue. Oya. No. Xiaxue. Nilisemaje? Sikia. Kuna mtu eh? Anasema sasa tutafute sehemu ambayo tutaweza kupata nyumba ya wageni tukapumzike. Xiaoxinhuozhu. Wewe ni makini. Inabidi wawe makini. Sasa inasikika sauti ya anayesema kwamba wawe makini, wawe makini. Binti kunguru kafika hapa. Kuna jicho lamuona kunguru katika hii sehemu. Kunguru akaamua kuzama katika hii sehemu. Kufungua mlango na kuzama ndani. Anachungulia kwanza kabla ya kuingia ndani. Binti ni kunguru. Kajifungia tap. Kuna jicho la kishetani liko hapo. Kunguru hakujua. Unaweza kuwa unaingia ndani unajua unajificha, kumbe ndo unajipeleka mahali ambapo adui yako yupo. Walimtegemea kunguru atawasaidia. Alipofika hapa alikutana na ile picha yule meji, ya yule msomanyota. Ambaye kwa hiyo ina maana huyu alikuwa anajua kitu kinachoendelea. Msomanyota mbona ndio yuko hapa? Binti anageuka. Ah, ni balaa kwa upande wa mtoto wa kike. This is happening. Alichokutana nacho ni kisanga. Black magic iko pale. Sasa balaa liko hapo. Huko anasubiria kunguru aje awaletee habari. Washapata sehemu ya kutulia. Sero ametoka kama kawaida tu, yani I say chali yangu yuko hapa ziao ziao. Akawa anachora hii picha. Yule manke akarudi. Binti akarudi. Ambia nimerudi. Kolela. Lingeri, umerudi. Ni singola. Umejitahidi sana, akambia mna. Sio ngumu hata. Basi mwenye kwekee maji. Haya sawa. Chachinchuluma. Chachinchuluma. Umechangalia. Sema nishangalia tayari. Yoshimu wanti. Ni hivyo hivyo. Tatizo liko wapi? Tatizo ni kwamba wasiwasi wako likuwa ni umekosea, yani sio sawa. Eti? Chika suwa minguan. Chishika. Yule ni msomanyota tu. Tena msomanyota wa kawaida. Utore. Ni mtu wa kawaida kabisa ambaye kazi yake anasoma nyota za watu. Akaambia mna. Una uhakika? Ah.
Lala, lala. Mbona maji haji? Leta litakambia. Nimekuuliza na uhakika. Nimekonfirm na nimeona vizuri kabisa. Sami. Ziazia anasema amna mtu mwingine? Amna mtu mwingine. Yeye yuko peke yake. Hmm. Aliko nishola. Nilisha kuambia kwamba kila kitu katika hii dunia kiko tofauti. Toye. Shini shato. Yule ni msoma nyota tu. Akaambia unafikiria mimi ni mjinga. Na anasema yule ni mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida anasaidia watu wengine, si ndio? Binti anasema nimeangalia pia na kutafuta baadhi ya wale matoisti wengine. Lakini akatoa maelezo kuhusiana na huyu mtu. Ni msoma nyota anayefahamika tu. Buingaya. Ambia Sojiana, ni haijang zenya. Binti ameshakueleza tayari vya kutosha. Binti nitakuwa upumzike. Kwa de chao. Maana sisi tunachotafuta ni mademoni, mashetani na sisi tunatafuta watu hapana. Mimi basi sawa, weka pumzike. Inabidi tufanye haraka kesho asubuhi, sawa? Akambia sawa. Gaga. Na nyie to vipi na wewe? Basi chukua angalifu juu yako pia. Kambia na maana gani? Hey, wewe kunguru. Tunyato. Mbona binti kichani? Nanda yoshimshi. Jamaa kafikiria kama kuna kitu cha kushangaza kidogo. Kuna jambo la kushangaza kidogo. Huyu binti si kawaida. Ziazia akagundua anasema Lingeri ana tatizo. Wewe unaonaje? Hasa ana tatizo gani? Ambaye fikiria vizuri. Kila wakati ukimfanyia yeye wema, yeye anakuaje? Akakumbuka bwana mkubwa vizuri. Kaona. Utisho. Bwana leo tofauti. Njoo. Anaonekana kama leo hajafanya hivyo anamfanyaga siku zote. Akambia ah. Ni kolela. Lingeri umerudi? Pang ni tope shueche. Eh. Nikuwekee maji. Anasema asante. Inaonekana kuna tofauti anasema ndio. Tajima. Basa fikiria. Koma. Mfikirie kufikiria kuhusiana na yeye usiku wa leo. Chachinchula. Kweli kuna wanti. Shimo wanti. Wanti ndio shi. Tatizo gani? Akambia tatizo ni kwamba ulifikiria vibaya. Kadi wanti. Akambia atakuwa na tatizo. Uigo. Anasema huyo ni Rui Pavilion. Ndio yuko ndani yake. Nafikiri tayari ameshapatwa na ule moshi wa Rui Pavilion ambao ni mbaya zaidi kwa upande wake. Usini. Asali jambo tena. Anasema nafikiri kwamba tutafanya nini? Kila kitu kimeshaleta effect tayari. Sasa lazima wajue kitu gani ambacho watakifanya, maana kunguru amesha patwa na moshi wa ushetani tayari. Anatumika chini ya shetani sasa. Rui Pavilion. Kweli binti ndivyo alivyo. Tayari bwana. Shetani kashaingia ndani yake. Anacheza naye. Ubinja tatizo gani? Mgoja, jamaa kampata. Anafika anaanza kuchungulia. Jamaa wangu naye anakuja huko wewe. We. Anamchungulia binti atakuwa anavua nguo au anje kwa huko. Wazee wa Chabo. Akatoboa hapo ili kuchungulia. Mungu wangu. Zambono unafaidi peke yako wewe. Pisha basi na mimi. Nini? Amejo. Wewe nkutobole na wewe. Kamtobolea na ye pale. Haya chungulia. Kwa wana chungulia wote wawili. Ha? Ha? Mungu wangu. Pumbavu nifunga mdomo tusio tukashutukiwa. Bara hee! Nani uko wapo? Wakajificha. Hey. Sasa wakajificha kimtindo. Binti alivyotoka. Wao wamejificha hapo kimtindo. Unajua uchawi tena eh. Ah, binti akaona kumbe ni wenge langu hamna mtu. Cheki alivyojificha. Ai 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 ai. Kaibo vo. Sasa twende, twende, twende. Wanaondoka taratibu. Jamaa wangu anaangalia madirisha walotoboa, kumbe binti alikuwa anawachungulia, kaisha waona tayari. Sasa angalia kinachotokea. Ubinti amekuwa hatari, kunguru amekuwa hatari. Moshi wa ushetani umeshamuingia kutoka pavilion. Pale. Anatumika chini ya pavilion, ambaye mkubwa yeye. Wu Xiaoxie. Tayari kile chamba tumeshakipata. Labda pengine zeuzi hao anaweza kujua kitu ambacho nakifanya. Sasa hivi atajua mimi ni msoma nyota kawaida tu, kama usijali. Masaa 24 tu peke yake. Wu Xiaoxie shinde hayo. Ndani ya masaa 24 utaweza kuhakikisha kwamba zeuzi hao anafanyiwa, yani anaangushwa, kwa sababu huo ndo mpango wangu. Anasema sawa my lord. Ana vijana ambao wako pale. Na yeye ni mtu ambaye mwenye beji kikubwa sana.
Taka kuleta ujinga, utachukua nini wewe? Hehe. Jioni, bango nado nunguti. Ukinisaidia mi kupata Dragon Bonger. Basi, iwe sasa au baadaye, hii itakuwa ni yako hii. Kuna kifaa kinaitwa Dragon yanakihitaji. Wewe ni kimetokea wewe? Pieso na mwenda kumchungulia mtoto wa kiti. Kama usiseme mtoto ni mrembo asiye na mgongo mzuri kulikweli ule mtoto. Ngoja kwanza. Mimi nilivyofika pale nikukuta wewe ndio ulikuwa umesimama pale. Kwa nini ulikuwa pale? Niambia nina kitu nilikuwa nataka kufanya. Kambe ehe, kwa nini chumba cha mwanamke unachungulia? Nani gani? Ambaye alikuwa anafanya nini? Mimi. Kwa nini mimi? Nini mimi? Jinga nini? Tumechungulia wote tumekula chabo. Sasa hivi unataka kunigeuka. Kwa hiyo unataka kuwalinda watu wengine? Anasema aswa. Nataka kumlinda ubinti. Kaila. Akaambia huo ni upuuzi kabisa. Hakuna haja ya kubadilisha maji nani Kailinger song xiaxie fangjian. Unaongea maneno mengine. Mimi nilikwenda chumbani kwa binti. Sisi tulikwenda chumbani kwa binti. Inaonekana kwamba binti hakuwa hata na kivuli. Wewe kuona kitu tofauti? Kailinger mai. Hey, ni kweli. Unasema kwamba binti alikuwa hana kivuli? Anasema ndio kweli sijaona kivuli. Siku zote binti huaga na kivuli. Lakini leo imekuaje? Mbona kweli anaonekana hana kivuli? Ni kweli. Hii ajabu kidogo. Wakashtuka tayari. Ambe binti itakuwa ameshabadilishwa na Rui Pavilion. Rui Pavilion lazima kuna kitu amefanya. Ngoja niende. Kambe unataka kwenda? Kama unataka kwenda, jaribu kufocus na kile ambacho unatakiwa kufanya. Sawa? Nifansimba. Wewe upo chao. Anasema usio na wasiwasi. Wala usio na shida yote. Anambia bado utahitaji msaada. Kama bado utahitaji msaada itakuwa vizuri. Wanahitaji kumpeleza binti vizuri ili wajue. Sasa msoma nyota, imaya za msoma nyota, watu waga wanaenda kwa ajili ya kusomewa nyota mara nyingi. Leo kulikuwa kuna watu wamejipanga hapa. Anasema jamani, baba hai fa, qing da jia tuo tuo jian liang. Bwana mkubwa anasema kwamba leo ana mgeni. Mje kesho. Ah bwana, tunataka leo. Ambia hapana, sio sawa. Sasa jamani anasema waje kesho, leo ana wageni. Anasema kipindi hiki umekosea. Huyu anatukaribisha sisi. Yaani watu wawili ambao ni VIP. Umeona? Tenzetu. Basi freshi. Aya, twende. Tupatupa yale mangungu walikuwa wamejifunika funika. Wakakaribishwa huko. Chali yangu yuko huko upande pili. Kuna kitu anawaza. Alisi kuna kitu hakipo sawa. I say. Kuna kitu kinamsumbua bwana mdogo. Hii inawezaje kutokea hii? Mwenyewe anajiuliza. Inabidi ajitibu kupitia uchawi na nguvu aliyokuwa nayo ndani ya mwili wake. Meji, wakati mzee akiwa hapa anapokea wageni wawili. Ah. Hai, nenda. Arve. Ni wawili. Yeah. Jana kulikuwa kuna hakukuwa na mwanga. Listen. Nikafeli kuwakumbuka bwana. Samahani bwana wakubwa. Tafadhali mnisamee. Hai busha. Unajua, kwa kuwa umesema jana ilikuwa ni misunderstanding. Mpange wa mji. Sasa ilitolewa amri sisi tuuliwe. Fangxie. Utafanuaje? Akambia, "Nye tulieni bwana. Yote imeshaisha bwana, eh?" Sasa naambia ni. Mzee anajifanya kama si mtu ambaye ana shida yote. Aliao. Kwan Hong da lenge pi. Ta yao zhe zhenda kwan hong da liao. Nang fang yin zhu wo de. Wana mwana ni mtu mzuri kweli. Ah? Wewe tulia kwanza. Ni. Eh? Shizhu, shi zhe yang de. Wome you wei tongban. Yani ni vi. Eh, fang yin zhu. Akambia sikiliza. Huai ye shi. Ile nafsi ambayo ulifunga. Ah bwana, hiyo msilianzishe ile jambo bwana. Ishamadaram. Akambe unyui tuna maana gani eh? Siwezi kujificha kwa hicho ambacho umekisema. Maana chochote ambacho mnataka kusema kitaweza kutimia hapa. Ni sehemu ya matumaini na ni sehemu ambayo mtaweza kufanya chochote. Joshiga. Mimi nakukubali bwana. Nakukubali sana. Fungie. Sasa mimi nitaweza kufanya kufunga nafsi ya kishetani katika mwili wa mwenzenu? Udi. Vizuri sana. Mwongea vizuri. Une ling yu gao. Lakini sasa una mwalimu mwingine, yani una master mwingine. Inawezekanaje hiyo? Tanga. Shaona wa. Unatuambia inawezekanaje? Ile gao ren de cunzai lian nin zhi shen xian ye bu zhidao ne. Zhi shen xian. Lao jia. Ambe samani. Ha ha. Basi ni vizuri. Aya ha. Basi tafuta hicho unachosema kipo. Tafuteni. Na waruhusu. Nifuateni nyinyi wawili. Mm. Ndiye akawatoa.
Kawaleta paka huku. Hawajamjua huyu mzee hawa. Amekara. Anaambia wageni wawili. Pingshi. Hii ni sehemu yangu ya pekee. Kwa hiyo mnaweza mkaingia hapa kucheki. Huyo akalenga moja kwa moja akazama paka ndani. Akaingia hapa kacheki huku na huku. Amna mtu yote bwana. Samani. Maana sehemu hii sijafanya mambo yangu muda mrefu, ni pachafu kidogo. Ghafla kuna kitu kimetoka. Mara ngoja, ikabidi watoke pale, maana inaonekana kuna kitu kimetoka pale kwa kasi ya ajabu. Sasa hili ni balaa lingine, pengine mambo yanaweza yakaharibika huko mtaani. Sasa wanakula naye sahani moja huyo shetani aliyotoka pale nyumbani kwa yule mzee msoma nyota. Manda huyo atando. Taratibu huyo hapo. Wanakula naye sahani moja huko mtaani baba. Mtaa kwa mtaa. Baba na baba. Nikisanga. Hey. Huyo. Wao wanakuja hapo nyuma. Watu mtaani wanashangaa. Kuna nini tena? Sasa kumbe asa nisaidie kuua ile nguvu ya ziao ziao inayomsaidia. Nafikiri ni kitu rahisi kwako tu. Hapo anakuja. Huko mtaani kimenuka namna hiyo. Jamaa na kasi ya ajabu na wao wana kasi ya ajabu. Kumbuka hawa ni watu ambao wana deal na mashetani shetani kama hao. Sasa kazi ipo. Kapita hapa. Huyo. Jamaa kafika mbele, ataenda wapi sasa? Kapiga hesabu. Hawa puzi wawili hawa hapa. Vuta mabawa namna hiyo. Anapaa eti. Ipaia? Huyu jinga gani? Anaweza akapaa. Anaweza akapaa sasa. Twenzetu na sisi tupae. Anatuona si maboya. Wanakula naye sahani moja. Paa ni pae. Ase, kwenye mabati ya watu huko mzee ni balaa. Hi. Huyo. Kamata kamata na wewe. Shika huyo. Anahama bati juu ya bati mzee. Ha. Sasa wakakimbia mpaka porini huko. Hawamuoni tena. Ayayayaya, yani leo. Wewe hani leo? Master. Se. Ngachuza. Jamaa anakimbia sana, akaambia yeye lakini alikuwa karibu tu. Tumtafute tena uboya. Kama mgoja kwanza acha kumtafuta eti. Tumechangaika hata udemon hatujampata mpaka sasa hivi. Mbona niambieni tuzunguke huko na kule? Labda tukamwambia ziao ziao. Akaambia pana. Kama umechoka, naenda kumtafuta mwenyewe. Ambia angalia kule. Ambia nini? Angalia kule wewe uone. Akacheki. Wakashangaa. Kuna kama mji fulani huko hapa. Hiyo ni Queenman Dungeon Information. Ambaye ipo katika mlima. Anasema iko katika historia hii. Kujibu maswali yangu tu. Nataka kuelekea pale kwa ajili ya kuangalia kuna kitu gani. Usiongee kitu kama hicho. Una hasira na mimi au? Nimfuate huko huko. Wanakwenda katika mji wa ajabu ambao huko hapo pembeni. Wameweza kuona mji huu ni information. Na hii information nakwambia unaweza ukapotea katika hii information. Sasa wao wakaamua kuingia katika information. Ni pillars. Ambia wewe master. Kwa nini unakuwa mbishi? Huko ni pabaya eti. Wewe. Wakafika huko ni kama zile natural pillars ambazo ziko kila sema. Jiwe hilo. Kakosa namna hiyo. Ngoja. Tusii. Nakusaidia kusukuma. Baba unaambia information, yani ya mawe ni information. Yanazunguka huku na kule. Ukishazama hapa ni kisanga. Ambao umeona? Umeona nilichokuwa nakwambia? Hii sehemu nimekwambia ni hatari. Kwani unataka kunisikiliza mimi? Ngoja. Kambia unaongea kitu gani wewe? Simsite jisumana. Wewe siku zote unajionaga wewe ndo mkali tu eh. Mimi naondoka sasa. Huyo hasa alivyoondoka lejeo likafunga. Jamaa akasikia jiwe limefunga. Na maana pale hamna njia tena. Ufala kajikuta yuko peke yake huko ndichi. Yaani kama kaingia sehemu ndani, alafu jiwe likajifunga, sasa kabaki yuko peke yake huko ndani. Kwanza ta. Nani? Fang Dongkang. Anacheki mawe ya jinsi anavyotembea. Anasikia sauti inamuita. Ni kwa Wishless Master. Niko mbele hapa. Mara jiwe limepita tena. Hili jabali haya ma natural pillars. Ndio sema ndio. Mara ngapi nimekuambia sehemu ni ya kishetani asei? Haya sasa, sisi wote tumepotea sasa. Upumbavu kweli yani. Kapiga hesabu, kaona ngoja. Mimi si ndo baba lao.
akachukua kitu. Hawa, zae. Ambea, ndiyo kabisa. Nishu. Nilikuwaga msoma nyota nikiwa mtoto. Kwa hizi habari naziweza. Kachukua hicho kifaa. Aha. Jabali ilo. Yani hapo tu, yani hapo kwa hapo tu. Cheki wanavyo zungukana, ilo jiyo ndo lazuia ilo. Ilo. Ayayayaya. Fang Dao Chang yuko pando pili. Ya anangalia chikifacha kama kakoswa. Kalibuona hii netropila hii pila imepita. Sasa anaanza kumuvu harakaraka. Gafla akashangaa kuna makunguru wameshuka hapo. Yes, wakajipanga. Wanapanga information. Wanaitwa Black Tupes. Wanakuja namna hiyo. Chali yako inabidi apangane nao wakati majabali anazunguka pale. Fang Dao Chang anashangaa. Naye anakutwa na wanyama. Baba. Sasa Fang Dao Chang sio mchezo, huyu hawezekani. Yaani umecheza hengine. Watafute hengine. Hapo hapachezeki. Yes. Kichapo. Sema desireless. Kamvuta pembeni mwenzake. Ambaye sipigana na mimi. Sasa hapa ni hatari. Tuhangaike namna ya kuondoka, ambaye tunzetu. Atende. First. Akawaachia kwanza zawadi. Sasa kawaachia hapo wengine, yani wanapigana na vimvuli. Ni mtapigana na vimvuli wenyewe shasepa tayari. Ndio maana yake. Mambo ya uchawi. Wao wanapigana na vimvuli wale. Haya, sasa. Choose language and formatting corrections will make your thesis happy. Tangazo tu. Kwani tunasonga, kwani kuna nini? Chache. Baadaye sasa, ambezi chali yangu. Aha. Yaani kukuambia kilichotokea, mambo ni mazito sana kule. Mimi naamini kabisa kwamba kile ambacho ulikuwa unahisi kuhusiana yule msoma nyota ni cha kweli. Kuna watu wenye nguo nyeusi walituvamia. Wote tishoko. Wavamizi wenye nguo nyeusi? Anasema ndio. Oh. Lakini nafikiri kwamba hawa ni watu wa ajabu, ni mamonsta ajabu ajabu kidogo. Chali yako akawa anajiuliza. Chache. Eh. Vipi chali yangu, unaumwa? Huko jamaa analeta habari. Anasema ule information imeshindwa kuwa tega wale. Masaa 11 yashapita. Eh 12 yashapita. Sasa shala. Mwele binti. Akifa tu mtoto wa kike. Tue machie. Damu yake itaweza kuwasiliana na uzi ya uzi yao. Hata kama uzi ya uzi yao hata kufa, nguvu zake zitapotea kwa muda huo. Mwele binti. Sawa. Jamaa kapewa kazi. Sasa itakuwaje? Ni kitu mwishia. Anabia mna shida. Nimeilikai. Wajikashibuhala. Basi ni vizuri. Ay, wasiala hanjio. Jambo hili kidogo ni jambo la kushangaza. Wasiala. Mimi na yule binti tuna blood contract. Kama yule binti akiwa sehemu yote hatarini, mimi napata wakati mgumu. Ambe kivipi? Asema mimi na yeye. Na lungu bi. Yani uwezo wangu unaweza ukapotea. Kama sasa itakuwaje? Ina maana utakuwa out of control. Anasema ndio. Kama yule binti damu yake ikimwagika tu, wao wana blood control. Sasa maskini ya Mungu binti kashategwa katika mtego wa shetani tayari. Bwana akawa anamfuatilia mtoto wa kike. Binti anageuka kunguru, anatembea zake mbele. Anasepa. Kwani hizi si hai feyo? Ni haiji dashi shema. Huku ziao ziao alimweleza huyu manke kuhusiana na ukweli juu ya yeye na binti. Sasa kama jambo lenyewe liko hivyo, hii maana yake ni kwamba atajikuta yuko katika wakati mbaya asipokuwa makini. Hii mambo inahusiana na Demon King. Anasema sawa kabisa. Anaambia na binti tuhangaike namna ya kuyakataa hayo matatizo. Kawe by the way. Sasa tuna njia nyingi na tofauti tofauti za kudili na hawa demons. Sasa hebu niambie tufanye nini?
是我那大哭马尼西亚官吧他们无可奈何 Dragon Boniangu Dragon Pen Boniangu 说 Inaweza kapotea Anasema ndiyo 是什么东西 Anasema haiwezekani Ni nini cho Anasema labda pengine utafute kitunguu saumu Huna ongea nini wewe Kitunguu saumu cha nini Yani garlic Garlic ya nini Wewe nini Ambea shika hii tuende Haraka tuende Ambea wapi wewe nifate Nini saongea vizuri ambea nifate Niache wana Haraka tuende kambea Wewe ngoja Embu waache Wao kuna kitu nakifanya Waache waende Sasa hivi uwezo wangu ni nusu tu Ndio upo Kwa hiyo ina maana ya kwamba naweza nikaingia katika mtego wa shetani na ikawa mbaya Akatafuta vitunguu saumu vya kutosha Tiangan uzao Sasa kuna watu walikuwa wanapita huku Die and die kweli makini Wakati askari nao wanapita huku upande wa pili Hawa wazee wa kukimbia juu ya mabati ya watu Wazee wa kukimbia juu ya mabati ya watu hao hapa Jamaa baada ya kumuona tu kwamba binti I say aliondoka na yeye akaamua kufuata nyuma yeye pamoja na mwenzake Hawa hapa askari waliona hiki kitu gani cha ajabu Mungu wangu jamani wakafika katika eneo hili Ngoja wewe hata kerere Unafanya nini sasa? No. Wanafanya Mimi ni mtu ni shetani. Unaanza kupana wewe? Kambe tulia. Chenjo. Ambao umeenda ndani? Kambe kwenda ndani? Twende ndani. Wakaamua kuingia ndani katika hii sehemu. Labda pengine wanaingia sehemu pabaya wao hawajajua. Yes. Ni mtu na shetani wako. Sasa angalia. Binti yuko matatizoni na wao hawakujua hilo. Kucheki kweli binti. Kumbe kweli binti aliingizwa katika mtego wa shetani. Chali yako wale boya natakiwa kumua binti. Pigwa kitu zito namna hiyo. Wewe. Sasa. Yerra. Baba la baba. Mtu mbili na mtu moko. Kapotea. Uko uko nje. Usi ndio ule mzee wa kukimbia kimbia. Sasa wacha apambane nao. Kachoro hiyo. Tap tap tap. Si ndio hivyo sasa. Atake astake naitwa hiyo. Jamaa inabidi ajipange. Huyu jamaa ni hatari, uchali ni hatari. Mauchawi kwa mauchawi. Baba la baba zimerudishwa hizo. Cheki jamaa yuko yule ana sepa zake. Ngoja usiende, unataka kwenda wapi sasa? Ndio mfikiri mfukuzie huyo wakati tunamweza kwani? Akaambia ngoja mimi nimfuate mimi namweza. Sasa huku yule manki katengeneza dawa aliyokuwa amesema anamtengenezea chali yake. Ziao ziao. Ni pamoja na vitunguu saumu. Sasa wakaja paka hapa. Hapa walipofika kuna mziki mnene. Wale watu wenye nguo nyeusi hawa hapa. Jamaa anashangaa. Ah, leo wamevamiwa. Ziao ziao mwenyewe uwezo aliokuwa nao, yani nguvu yake inasemekana imepungua. Ndio maana alimuomba yule monkey abaki pale. Sasa ziao ziao sio mtu wa mchezo, hata kiongozi wao jamaa anajua kwamba anachokitaka kwa ziao ziao ni nini. Hapigiki akamatiki ashikiki. Hakuna cha magic wala nini. Huko huko. Sonina. Ah. Ndo dawa. Yes. Shapata dawa ya kuwamwagia tu wanapukutika. Akabanwa. Kabanwa na mabawa. Pero kitu nzito ziao ziao. Ah, bye bye. Yes. Chali yako si huko. Anawamaliza kimtindo. Huyo anakata. Lakini ataenda wapi mzee? Chali yako anakula naye sahani moja. Mpaka porini huko. Wewe unajua sana kupaa. Wewe tukuonyeshe. Cheki mamiti hayo. Sasa kakamatwa. Tunafanyaje? Tulebu yujue. Ni mashetani. Msisogerei. Mbona imekuwa hivi? Wanazidi kuongezeka tu. Kila kiotoa inakuwa hivyo. Manki akaona wao ni kudili nao.
Kuachia vumbi tu chap. Namna hiyo. Mushnei. Huyu kabananishwa huku. Anahangaika wapi? Kabananishwa. Akajitahidi. Yes. Ana uwezo tofauti mzee. Katakata mzee ale makamba kamba. Jova nakuja. Baba na baba. Nikisanga. Hey. Yes. Huyu anarudi na binti. Ziazie. Amerudi na binti ambaye ni kunguru. Kwani wote bei? Mwingie mweke ukupa dawa. Kama nini? Mbona inanuka hivyo? Nini hiyo? Huyu ana shida gani? Shida yana. Ubinti bwana. Alijikuta matatizoni. Bahati mbaya tu. Ghafla. Wakashangaa. He? Black Lord. Huyu ndio kiongozi wao. Fungjati. Akambea tulia. Chaka hali ya. Sasa chamsingi muangalia binti. Hawa tuachie. Akambea mna shida. Ni jiga yore. Bufen chingu zao bai. We shetani. Wei shema ya. Bila kuelewa. Kwa nini wewe ndio umekuja hapa? Sasa. Inatakiwa zipigwe. Wee, sonye. Daliki. Yani vitunguu saumu ndio vinamuunguza. Pigwa na vitunguu saumu namna hiyo. Vitunguu saumu tu. Umezi dawa, hizi garlic ndio dawa yake ndio. Ah jamani hatari. Ai. Yale mauchao uchao kaondoka. Ni garlic tu. Chini nani? Binti anasema, "Chao. Hapa ni wapi? We kunguru. Nisha ah. Kunguru. Umeamka I say. Jamaa kamaamsha huyu wakamchukua huyu shetani ambaye walimkamata na kumuondolea uchai wake wakamuingiza huko ndani. Walimfunga. Wakatoa binti kwa upande pili. Nisho, wisho mdeo hili yoshiba? Wakaanza kumuoji sasa. Nimeji si yore. Kutaki kujibu ya shetani. Tuna bu yujungle niwe. Hmm? Chui tura lada wa mja. Tuambie nane likutuma. Kwani umetufata sisi? Jicho moja likawaka. Angalia jicho lake moja la kulia. Nije kundu. Alafu hili lingine tofauti. Atafuta namna. Akasimama. Huru sasa. Anashangaa mahali alipo. Anashangaa mahali alipo. Yuko katika sehemu ambayo anaona kuna watu walikuwa wanapita. Asa ni story ya 700 years ago, kipindicho zamani kabisa. Anakumbuka. Alikwendaga na mke wake mpya kwenda kuwinda. Akiwa na mke wake. Siku hiyo alikuwa na mshale, alikuwa anataka kupiga mshale. Mkeo akamwambia fanya nini? Akamkosa yule mnyama. Anasema kwa hiyo baada ya hapo. Alimlenga yule mnyama. Baada ya hapo akashuka kwenda kumchukua yule mnyama kule alipokuwa. Ameenda akamwambia usiguse. Wewe mimi nifanye hivyo. Anasema mke wake alienda kumgusa yule mnyama ambaye aliingia kwenye mtego. Na yeye alikuwa amepiga mshale. Maskini ya Mungu. Basi binti akawa anamuonea huruma yule mnyama. Yanasema mke wangu alichokifanya alikuwa na mjali ule mnyama. Alishangaza watu wengi. Maana alimjali ule mnyama na sikutaka kumfanya chochote. Akataka watu wamwache ule mnyama aondoke. Lakini kuna kitu ajabu kilitokea. Yule mnyama akabadilika na kuwa kidemoni fulani. Akaondoka kama demoni. Anasema ilikuwa ni siku ya ajabu sana. Wakati naondoka sasa, ghafla kulitokea upepo mkali. Huu upepo ulikuwa mkali kabisa hiyo siku. Anasema ulikuwa ni upepo wa ajabu sana siku hiyo.
Mi. Jamani, kuna shida gani? Angalia kitu ambacho kilitokea siku hiyo. Anasema ghafla tu kuna mtu alikuja kuleta habari kutokana na kilichokuwa kimetokea. Dogo anasema mimi ndo nikatoka kule sasa kuja huku. Mwishoni sasa. Nilipokwenda katika sehemu ambayo ndio yenyewe. Nilipokwenda katika sehemu ambayo tukio zima lilitokea. Nilichokuta nilikuta tu bangili ambayo ilikuwa ni bangili. Yaani bracelet ya mke wangu peke yake ndo nilikuta. Lakini sikumkuta mke wangu. Baada ya wema ambao aliufanya kwa kale kamnyama, kumbe kale kamnyama kalikuwa ni shetani. Bwana anatoa hadithi kwamba siku hiyo ilikuwa ni siku nzito sana kwa upande wake. Alilia na kupiga kelele siku hiyo mbele ya vijana wake, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye anatoka katika ufalme fulani. Hicho ndo kitu ambacho kilitokeaga. Baada ya hapo niligundua ni wapi ambapo ningekuja kupata msaada kuhusiana na mke wangu. Nikaja katika sehemu hii ambapo ndiko anapatikana mtu ambaye anaitwa ni mfalme wa demonis. Kumbe bwana mke wake alitekwaga. Na kilichotokea ile siku mwanzoni kabisa mapicha kama nakumbuka ni hichi. Maana yake ni kwamba niligundua mke wangu alivyotekwa aliuawa kwenye mikono ya mpuuzi mmoja. Sasa huyo mtu yeye anajiita Ego. Kwa hiyo nilichokifanya mimi niko tayari. Yaani mimi niko tayari kwa chochote, hata kifo, hata nini. Ndio maana nikabadilika kuwa shetani ili niende kule Zongyan kwenda kumtafuta mke wangu, ama kwenda kumtafuta yule mtu ambaye alimchukuaga mke wangu. Asiye mke wake anaitwa HQ. Kwenda kumtafuta mtu anaitwa Demon King. Sasa kwa nini huko ndani ya Ruyi Pavilion? Anasema Chi Wanli. Yeye ni mtu ambaye anaweza kukubadilisha ukawa shetani, ukawa kidemoni fulani. Yeye usema hivi. Huyo mjinga Ego A anapatikana kiurahisi tu, lakini kuna kifaa fulani anataka kunipatia mimi. Sema nilipotaka kuchukua kile kifaa alinizuia kwa sababu ya uwezo mkubwa aliokuwa nao. Kwa hiyo na maana inabidi nifate mpango wake wa kudili na wewe. Baada ya yote, yani kabla ya yote, nikahitaji kumchukua yule kunguru. Yule kunguru nilimloga. Baada ya kumloga yule kunguru, yani yule binti ambaye ni kunguru, yeye akawa kazi yake ni kuja kuwaspy nyie. Na kwa sababu huyu binti damu yake inaendana na wewe, yani yeye anakukontrol wewe. Hilo ndio jambo la pekee ambalo lilitokea. Lakini sasa anasema hata hivyo hatujui ni kitu gani ambacho kitatokea. Kumpata Demon King ni kitu cha kawaida tu. Wewe, kwa hiyo shida yako ni kumpata Demon King? Anasema ndio. Ambaye nilifikiri kwamba hamtaniacha mimi niondoke. Kuniacha mimi niondoke ina maana hakuna njia tena mimi ya kupambana na huyo mpuuzi ambaye nina hasira naye. Ambaye sawa. Nafikiri kwamba unaweza kufanya hivyo peke yako. Kupambana na adui yako kwa jinsi unavyotaka. Wao kazi yao si kuua watu. Walimwacha utalii. Anasema siku zote kumbe kuna shetani ambaye ana wema na shetani mwenye ubaya. Na kuachia maisha yako leo. Utalii yangu utakusaidia tekeo mwendo wake. Tunakukaribisha, akasepa. Walimwacha jamaa kaondoka zake. Anabewe baki hapa. Sawa Chichi. Amna shida. Respect no desire. We ni fate. Sasa wakamuacha ule bwana mchawi pale abaki na binti ili wao waende kule. Anazo kidogo. Wao wakaja kupando pili. Ni lazima wakishe wanapambana na hii spiriti. Chali yako na kohoa kinoma noma. Upoa kweli wewe? Wakafika katika ile sehemu ambayo hii sehemu ina ule mtego. Wakafika kwenye ule mtego. Kumbuka haya mawe huaga yana move wakati fulani, yana move. Yanahama kutoka sehemu kwenda sehemu. Sasa wakaendelea kusonga. Bwana we. Sasa ule mtego ukaanza kuzunguka. Yakajipanga namna hiyo.
Kucheki kwa mbele. Wanaona ese. Mimi nashinda ndio wao. Mimi naenda kwanza, nyie wawili bakini. Muangalie. Yule manke akaamua kwenda. Hii sehemu inatisha sana. Manke akashangaa. Sehemu kama hii inatisha. Sio sehemu ya kitoto. Akazama paka ndani. Pengine anaweza akakutana na Demon King katika hii sehemu. Mara eh. Inabidi awe makini. Anashangaa he? Mjama yake. Wewe unafanyaje? Ha? Sinyima. Eh? Mimi sikiogopi akambe eh? Ah. Sasa. Mayoe ngoja ngoja. Siongee zaidi. Ni chupa kwa baadhi ndio. Naona kwa baadhi. Wewe ulikuja taratibu taratibu. Akambe ah sawa. Wewe ndio umeleta hiyo? Tochi. Anasema kaja nayo tochi. Okay, sawa. Washa. Ikawashwa. Hiyo ndo tochi hiyo. Nanda, yito mei wenda yu mei over ma? Hausiki harufu ya mafuta taa. Mafuta taa. Oh. Hmm. Hey. Hey. 小心. Ah. 错呀. I see. Siyo ziawai ni mkali. Baby ya. I see. Sio kufananisha na ulingeri. Wakashangaa kuna kitu kama ulingo huko hapa. Yaani kama daraja la kwenda kwenye ulingo ambao uko katika sehemu hiyo. Ina maana hapo ndipo mahali ambapo anapatikana Demon King. Wakashangaa eh eh. Aliyeko hapo ni yule Chalindo kakaa. Chalindo kakaa pale. Zeuzao anashangaa. Mbona huyo bado mdogo ndo kakaa kwenye hichi kiti? Hmm? Huyo hapa. He? Ana manguvu ya hatari. Yes. Ha. Akagawanya wengine. Yaani mayeye wengine kama 9 10 hivi. Mwona kila kona wapo. Awa hapa. Alafu tofauti na mayeye wengine, kuna kikosi cha watu wengine. Ziau ziau yuko pale. Alafu wakatua tena mayeye wengine. Na mayeye wengine tena. Atai, ni kuran haishi hao umto tue. Kwa hiyo bado ukaamua kutaka kupambana nasi, sindio eh? 不知道哪里得 Anambeni kwa sababu nye ni wajinga. 为什么 Lakini sasa 不成都. Kwa nini basi nateseka na mimi? Yon. Er wame shijoya. Anambeni kwa sababu we ni shetani. Na sisi kazi yetu ni kukamata mashetani. 我要人. Kambe oke okay, kukamata mashetani eh? Kacheka kinyama uchali. Dewe na vocheka ziao ziao kuna kitu anagundua. Yotenya. Wamba usi uchali. Ni. Uyu ni shetani mwenyewe. What? Akamba unafikiri kweli mnaweza mkanikamata mimi? Sasa ni shasema hivi. Kaonekana ameumia huyu. Sasa tusije tukatumia advantage. Akabao anaogopa nini? Wewe ni hai. Atai. Ulijuaje kama tutakuja hapa? Ambe msijali. Niacheni mimi. Leo anatakiwa afie hapa pa. Baba baba. Sasa kazi ipo hapo. Yaani Atai peke yake tu wako kama 10 na kitu hivi. Sasa ujui yupi ndo original. Kwa hiyo unaua au unaua unaua bure tu. Unaua ukiwa ujui eh kitu unachokiua. Zao zao kakaa juu anaangalia. Mzee wa galiki yuko hapo. Kaguso huyu. Ni
这些可恶的捉妖人！你我金刚的吉他 demon catches me！ 啊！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 里边应该差不多了。刚被打过你阿潘达尼瓦奎，俺们那家过那拉卡维图比里苏比里。这都什么玩意儿？怎么杀都杀不死啊！好啊，对，那干你不能随便过啊！呀！ Baba baba。Uchalini moto kuotea mbali, wanamjua. Natali yako yanafanya kuwaongeza tu. Namna hiyo. Ana nguvu za hatari. Zero Zero， 怎么翻下去？你们两个啰里啰嗦讲什么呢？啊！别啊！给东西东西 Zero， 小贤 ，Zero Zero， 还不把这妖精给收了？没想到他们给他皮卡丹子在打过来，干不死家里？啊，干不死家里？妈妈给他皮卡丹尼吃。查理阿哥，阿拉中国看到哪有阿婆？古维亚克那鲁迪卡马卡瓦伊的侬给谁看？小心！小心 ！I say， 如果没 update， 那么那 you say， 那帕卡雷杰拉里卡波纳。报告大王，不小心引受。Report comme chez moi。江湖。Huyu, kitu ambayo alifanywa huyu. Taenda kwa hadisia, huyu mzee nyo ni hatari. Sasa anazama mwenyewe, binti ndo anashtuka. Alpha. Nini kimetokea? Bure. Ni tangu hujadao la. Wao chuchao wa dojure. Helio. Ambaye anaenda kumtafuta mwalimu. Wewe ngoja wewe. Sasa inabidi wakamtafute, akamtafute mwalimu. Mwalimu mwenyewe ni ziao ziao. Wakatoana mpaka nje huko. Ziao ziao. Binti wanamuita mwalimu kwa sababu. Namna hiyo. Huyu hapa. Akacheki. Ziao ziao ndo huyu. Yeye anamtaka ziao ziao. Kile kifaa cha ziao ziao anakihitaji. Akajigawanya. Yes. Ili ziao ziao sijui original ni upi. Hawa hapa sasa. Mwamba anatembeza msinambe. Akawa anatafuta original yuko wapi kati hawa. Ni yake anampata original tu. Akimpata original imeisha. Kacheki huyu, huyu na huyu. Akajua mangati original yuko kati hawa. Ila kumjua original ni kazi. Paju namna hiyo mwanaume. Ziao ziao. Sasa nakuja na style ya ja.
ajabu namna hiyo. Pita nao namna hiyo. Okay. Kabaki mmoja sasa, huyu ndo original. Alikuwa anamtaka yeye. Alimgusa ziao ziao namna hiyo. Ziao ziao kule. Wakashangaa kuna mangati wawili wanatua hapo. Ziao ziao. Muda ushafika. Sikutegemea kama leo ungekuja, kambia Demon King Avatar. Tena sasa kama ulivyotaka ndivyo ilivyotokea. Oh, ziao ziao. Kweli wewe ni wizard unaolinda kabila letu. Lakini unajua kabisa kwamba umechelewa. Nyie leo mtakufa hapa. Ndio hivyo sio? Hamna njia ya kufa, akambia of course. Kama tu ukinipatia Dragon Bone pen utakaa sawa. Kwanza anasema hii hapa. Pen hii hapa. Nikupatie wewe, ambaye ziao zie. Unafanyaje? Nangwe tangu chuo niatahui Zhongyue. Ni ngumu sana. Kambia mimi nachukua chukui kitu yote. Wewe usiende. Oho. Yaani huyu ana tatochote, hata kumsogelea hajamsogelea, lipewa nzito. Ni kama, nibelewa. Wewe unafanyaje? Binti anachungulia. Mzee akawa ameshagundua, katumwa hiyo kitu nyingine namna hiyo. Sare. Oho. Linacheka. Demon King Avatar. Ame likuambia mapema tu usicheze trick na mimi. Wewe ulifikiri kwamba utafanya kitu gani wakati kunguru nishamfungia? Akaambia kama unaitaka hii hapa. Dawa akaitupa juu ile peni. Mzee anahangaika na peni kwenda juu. Lakini shida ni kwamba anashangaa. Anakutana na yule chali yake. Sasa napigwa yeye na chali yake. Dogo akaenda akaichukua ile peni, anatembea zake. Sasa wanapigana wao kwa wao. Dogo alikandamizwa. Kwani anataka basi? Mzee leo tutashuka naye tu. Yerra. Sema. Lini mmeungana nyie? Kumbe walikubaliana se. Ukinisaidia kupata CK takusaidia, yani nisaidie kulipa kisasi. Mimi niko tayari. Yani niko tayari kusaidiana nawe. Kumbe ndio jinsi ilivyokuwa. Kumbe walishaungana. Anakuja. Sasa mzee akapiga hesabu akaona mimi tena ngoja nikimbie zangu nijifiche nyuma ili jabali. Aya. Anafika hapa nakutana binti. Ni wewe? Hey! Kapita kitu shingoni namna hiyo. Na damu yake kama moshi chafu. Wow. Shetani katoka huyo. Kumpiga yule mzee amekuwa ni kisanga. Bala lake sio mchezo. Akaguswa na ile peni. Yes. Piga kitu zito zao zao. Wow. Niko kwa ajili yako. Sasa chali yako anakuja namna hiyo. Mzee akamkataa. Kandamizia chini namna hiyo. Ziao ziao. Taka kuruka kadakwa. Wanashangaa. Dogo anaenda kuchora ile spells namna hiyo. Yep. Kuna kitu ali, kuna maandishi tu alienda kayachora juu. Akachora juu pale namna hiyo. I say. Alienda kachora kama picha yake namna hiyo. Mzee akaanza kuvutwa. Anavutwa namna hiyo. Si uchawi? Uchawi kwa uchawi.
Changaa jinsi anavyosambaratika mdingi. Ule uchawi wote, ile nguvu yote ikavutwa na ile picha see. Da, ni kizaazaa kizito. Use language and formatting errors down and score. Da. Kikabaki kile kifaa. Ichi hapo. Chujia. Oi. Oi ase shima kwako. Siyauzi yao kafanya kazi kubwa sana. Kamfungia shetani pale kwenye ile picha. Hawa wote wanapiga magoti. Kutoa heshima. Alitokuwa nakitaka ichi hapa. Akakichukua. Siki. Mwisho nimekupata. Eti Siki ndo alifungiwa hapo. I say. Jamaa alikuwa anampenda mke wake sana, lakini mke wake alichukuliwa na shetani na akafungwa hapo. Shetani akawa anamtumikisha yeye. Walimpa heshima Ziao Ziao pamoja na wenzake. Na kisha dogo anaondoka na watu wake. Shetani kafungiwa pale kambe wewe. Chishi chishi si haya. Ni sio si si ya. Sasa leo nikubalie tu. Si ndio eh? Nataka kutapika. Unataka kutapika nini na wewe? Kwani una mimba? Atashu. Eh, ngoja. Yawanda fenshen. Ngoja kwanza. Kala, usiwaze binti, kafanya kitu tu kizuri. Wala msio na wasiwasi, tuondokeni. Wanaondoka na kumtelekeza shetani katika hiyo maeneo. Yes, basi nikukumbusha tu kwamba ni kutoka ndani ya Jimmy Movies pale Kariakoo Agri na Likoma. Picha kali zote zinapatikana hapo. Ama sivyo.